Nitafika mapema na kutana na beste moja tulimuita majani sababu ya kuvuta. Yeye ni mchafu sana kana kwamba ametoka jela sasa hivi. Ananishika mashati anasema ati nilimchomea mimi. Kwa kweli sikumchomea ni vile nimeogopa ndo nasema hivi. Mungu wangu nifanyeje, maisha yangu sasa hii hatari. Chelewa kitoko kubackslide na kuzangu haiwezekani. Utanipata kanisani nikisali. Number one, hatari sana.